Yesu, kama si kwa upendo wa Yesu, kama kichomyo Yesu, hatungekuwa hapa leo. Mende kagimite yete. Kwa nini tukue kama si upendo? Mbane, kama kichomyo to mende kagimite. Nani yako na sababu kamili yenye naweza tufanya tukue hapa lakini si upendo? Ngwani ni kumye to ye kitanga, no mesire chomyo. Kunaye kweli? Amini. Hakuna, sindio? Amini. Sasa ni kwa sababu ya upendo Yesu ambao ametufunza ndio maana tuko hapa. Kala nyoni ya nyinginete Yesu chomyo ngajete kimita yete. Na nataka tuelewe ya kwamba. Kala mara nyoke ngitunala. Tukimjua huyu Yesu. Kala mara nyoke ngitunala yinika kengitu Yesu. Na tukijua neno lake. Akengitu ngelondenyi. Ndio wakati ambao tutaweza kuokolewa. Atoninyu tiki muka ke sarwech. Ndio wakati ambao utaweza kukombolewa. Atoninyu tiki mara ke muka tarora du sarwech. Mama, maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Mwawenga nanda tarora mba kitabu Yohana. Alalianda Yohana. Kifungu cha tano. Kala mwawenga mba, mba bala nyanda nani ba mutu. Nani ba mutu. 5:24 inasema hivi. Mutu ketora 25. Verily, verily, I say unto you. Kala kweli kweli ninasema. Hakika hakika ninasema. Hakika hakika yani nyoma nyoma na. Hakika hakika nasema hivi. Kala nyoma na mwala. Yule ambaye atakaye nisikia neno langu. Kala nyona lima ngelonde nyana. Huyu ashapita hukumu. Kala nyona lima ngelonde nyana kinamu kutigurele nyinde kiruwa. Na amepata uzima wa milele. Akinyori sapoa gabako wakai. Tukiangalia kwa kipana ama kwa undani kala tokiros na sina kemile mori hii hukumu ambayo tunaambiwa si hukumu ya kawaida kala tokiros ya nyukirwa kwa hukumu ni hukumu ile ambayo utapata kama mtu ashakufa au ushamaliza maisha yako ya hii dunia atokimi la singine jono baada kimejembeti atafanya kimurusa na kile tuko hapa kuwajuliza ni ya kwamba yoni ya nikumite ya yete tege mwauni katika hii dunia sisi tuwapitaji kile kimite ya nyule picho were na kama sisi tu wapitaji kile kitu nyupicho wera yo kile ambacho tutafanya hapa ndicho ambacho kitafanya ijulikane ya kwamba kile nyoni nyunyi nyumba yete nyo forunga le tuna kona pale ambapo utakaa baada ya hii maisha atini ya nyuke yani tibaye tuna forula hii maisha ni ya muda kidogo sana kile itabene nyombo tabu amana sio maisha ambayo itakaa sana nenda itabene itambete kile ambacho unapitia kwa sasa ni cha muda kala chona yuere nyumba ya kichapata ngogin bali kuna pale ambapo tunafaa kuishi milele na milele kala nyumi wala kupeta kemanga iko kai ngo kwa kai ukiangalia mjina mlele mmoja haina mwisho kala bairo sa nyanyu ngala kwa kai ngo kwa kai matinye saram ukiketi tu angalii milele ni kumaanisha nini kala bairo sa nyanyu kwa kai ngo kwa kai yo huo ni muda ambao hatujui mwisho wake majibu ni saramuni na yasemekana mwisho wake uwapi kala makingi dianyo saramu kwa kailona. Sasa Biblia inatuambia. Kala mwawe nyungalana tarodla. Yule ambaye amelisikia hili neno. Kala chichona lima ngeleondane kata rorati. Atakuwa amepita hukumu. Kala nyuku warnyinde kiruok. Ama yeye atakufa. Kala memeenye nyinde mbolo kiruok. Bali atapata uzima wa milele. Akinyoru nyinde sapone wapako kai. Ivo divo Yesu anatuambia katika kitabu cha Yohana 5:24. Kala nyungwawe nyane mbaba lalianda Yohana. Mut utarai shiri na tano. Sasa yondo inafaa kutupia motisha saidi. Kala nyoni nyoni mwawe saidi ya nyoni nyoni na kile ambacho ningeomba ni tulijue hili neno. Kala nyoni nyoni kumarai tenge tuna nyoni atarorat. Na hili neno ni nini? Tenge tuna ile kuna nyoni nyoni atarorat. Biblia inatuambia katika chapter 8 of John. Kala nyoni nyoni mwawe ya kwamba mimi ndiye mkate wa uzima.